Because I'm done. ¡Gracias!
kana gaiwa ta dai nawo ona nyu ai nikira ngi murathime no ke ngi murathime amukinyi miaka ine yo ndoge gutaithia muno we mwini ne ko ina rwimbo ukienda kugura rwimbo ngienda guthikiriria ndo kana ine kindu yota ngithikiriria ngi murathime asante sana wewe kwa kesho ya mwezi wa tarehe yes ndio hiyo kwa kesho eh hiyo wana ndio wewe kidogo wewe kimogo wewe ama kwa sababu hata kuna kodi ndio kwa wewe wewe kimogo hata ndio wewe wewe ndio makubwa huko eh ationgelee ni pesa eh wewe na shati ngame kwa kwa mmoja wewe kwa kesho ya mwezi wa tarehe